mademu wananitaka. Kiba simpapo endo manaka. Nikiangalia mademu na wakunywa. Na wakunywa. Na wakunywa kama Fanta. Na wakunywa kama Guinness. Tangu nipate pesa siku izi sishiki. Wewe, corporate. Sipu boy. Yeah. Sipu boy ata madharau bana. Nini ni wewe? Habe wacha bana, acha hizo mazi. Ai. Unadini na wewe nini hapa na mse? Wewe una pesa. Baadaye mnataka udogo na pesa. Sasa unimwe mrefu wa jonte. Mimi na jonte. Ai. Ai. Hamna pesa, hamna utu. Inafa ata mkufe. Hauna pesa. Sasa sipu boy. Aje kwa hii nchi. Aje kuuliza swali. Aje kuuliza swali. Hii pesa kidogo ya Odibet ndo naringaringa hivi. Wacha. Niko na pesa mingi. Pesa zangu nazipepeta. Wewe mimi ni mu sexy. Niko na sexy leo. Hebu toa mkono hapo ya kuja. Wewe. Kwenda huko. Mademu wananipenda juu niko na sideburn. Wewe unachukiwa juu uko na ndevu. Ah, uko na ndevu. Ah. Sasa hizo Wacha kuweka chuki. Una pesa. Mademu wanataka mtu wako na do. Wewe una any. Wananitaka. Wananilazimisha. Wanataka selfie na mimi. Ende ukauze maka. Adibet. Eh? Adibet. Eh? Yeah. Ndo manake. Tande takupiga bro. Tande takupiga. Hawa takuwacha hawa. Na wakunywa. Mademu na wabeba. Na wakunywa kila Utaka hapo kama umeka maji. Never. Yeah. Kole ye mama.